Sila ametangulizwa tena Mustafa. Chopu ndani huku na zagazaga ile. Yakuba Mukoko. Mukoko! Shuti lile la kuua tembo. Alipiga shuti kama anaua tembo. Anaambia kaeni kwanza, hapa ni darasani, tulieni, tulieni, kaeni chini. Kaeni chini, kaeni chini, anawaelekeza. Anawafundisha, melewa basi pigeni makofi. Goli la pili kwa Yanga, akifunga Mukoko Tonombe, mwalimu ambaye ameamua kutoa darasa namna gani. Mmeona nilivyopiga, siku nyingine na nyie fanyeni hivyo. Yanga magoli mawili. Yanga magoli mawili. Mlandege sasa wana kazi ya kufanya. Kama walizana anakuja daa kula ndege, kula kuku. Goma limekataa. Ya. Mashambulizi kadhaa imefanyika kipindi cha kwanza, yakafanyika kipindi cha pili.